wamewika ni nyumba. Hebu wamewika ni nyumba. Hebu piga simu. Piga simu ni mwaka. Umwambie foundation ya nyumba imewikeniwa. Foundation ya nyumba imewikeniwa? Ni kama walikuwa na kitu ya kulipua. Ndio hii hapo mahali. Hii ni risasi. You can see. Ana hapo kwa kuongea. Aya. Sasa tunasikia harufu ya moto. Hii ni waya imechoma. Hii ni bomu. Hii ina wamelipua hapa mara ni sehemu tatu. Ni kama wamechoma simu, wamelipua simu hapo. Hiyo ni harufu ya simu. Ndio nakwambia hiyo plastic inasomeka. Eh, hii unasikia hiyo, unasikia wapi? Hiyo ni simu. Hiyo ni simu. Bu, mlika hapo na tochi. Walikuwa wanalipua na nini hiki? Hii ni risasi. Ah, risasi wezi pimu bro. Kwani hii? Ndio zinanuka. Hii ni moto. Simu mnaweza pata? Tupigie simu tafadhali, kuna nyumba imewike ni pahali. Hata nimepiga video namtumia. Nyumba imewike ni pahali, hata wanandu anaendelea kuchukua video. Mr. Boni. Sawa, unipigia tukipatrol hapa tupiga Zakaria kwa hii namba. Hebu leta tochi. Zakaria, unashika unashika na hii. Naona hiyo ni shimo. Ah jamaa, shimo ingine ndio hii. Hiyo ni foundation stone. Yes, Mr. Boni. Hawa jamaa wamerudi. Ndio hiyo. Ndio hii hapa. Watu wa bunduki wameenda. Tungekuwa hapa kama twende tuone. Bwana, si upige simu kwa Boni. Hebu piga. Si wacha niongee na yeye. Wacha tu nipige. Umwambie niongee na yeye. Kwanza sijasikia statement vizuri. Wacha tu niongee na yeye. Si niko naongea mimi. Yaani mmesema umetembea na magoti. Hii ni evidence, wacha. Hii ni bomu. Sasa hii, mimi hata sijawahi ona kitu kama hii. Lakini sasa sijui walitumia kwa kubomoa hii nyumba ama walitumia kwa kitu gani. Sasa umesema ni nini? Hii inaweza kuwa kitu wametumia kubomoa nyumba. Sort of an explosive. So, Alfred Mutua, you're an abusive man. You're a molester. You physically abuse women and rape women. You're a bad man. But I'm not afraid of you. You blowing up my house, it's just a physical thing. You can blow it up. You can even kill me, but I'll expose you as long as I live. You have blown up my house. A house that you have worked so hard with my family to build. But I shall come after you. And truth will come after you. You're not going to rest easy. You can use the government to come and harass me. But I'm not one of your women that you can molest. Me, I won't go down easily. You have to fight harder. I'm not Giuliani. I'm not Lillian. And I'm not afraid of you. So let me tell you,
There's a government and there's God. This government will not act on you, but there's a God in heaven. So you have blown up my house. It's fine. It's fine. It's going to collapse. Tomorrow morning, I'm going there to document and show how evil you are as a man. They say you don't drink, but you want to get into every hole that you see. You're an evil man and you'll never amount to anything. You might have money, but you're fucking nothing. You're nothing. You have blown up my family's house. I was at my family and I have worked so hard to build. It's okay. Ini mali ya dunia neshanga tu. But God will serve me justice, man. God, you need to kill my friend Giuliani. You couldn't kill him because he exposed you. You need to harm Lillian. And she can't share because she's scared of you. You want to harm everyone because you're a jilted man who thinks that this world belongs to you. It doesn't belong to you. There's a God in heaven, Alfred. There's a God in heaven. There's a God in heaven. And God will avenge me and the many women you have raped, molested, and the money that you're stealing from the county. You're a fucking thief. And we know that as a fact. You're a thief. You're a murderer. And you're a rapist. May you rot in hell. You can harm me, but you can't harm my soul because I'll go to heaven. Fuck you, Alfred.